Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu. Pigie Mungu ama mwanzilishi makofi ya shukurani. Makofi ya shukurani. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi ni wazima kabisa? Ikiwa wewe ni mzima nyosha mkono wako. Hallelujah. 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 Wajua mtu anaonyeshekana kwamba yeye ni mzima anarukaruka, anarukaruka, anarukaruka. Hallelujah. Hallelujah. Ikiwa wewe ni mzima tembea kidogo ukirukaruka, ukirukaruka, ukirukaruka. Mwambie Mungu mwanzilishi nashukuru kwa uzima. Yeah. Hebu tembea kidogo ukipiga makofi kabisa kabisa. Ikiwa wewe ni mzima shangilia Yesu, vigelegele kwa Yesu. Weka makofi kwa Yesu jamani, weka makofi kwa Yesu. Hey. Ikiwa wewe una uzima kamili, weka makofi, ongeza makofi tena. Hey. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie karibu kwa Jumapili ya leo. Mwambie karibu, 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 karibu. Salimia mwenzako, mwambie karibu. Yeah. Ongeza makofi kwa Yesu. Wajua kanisani si mahali pa uzuni. Mwambie mwenzako kanisani si mahali pa uzuni. Changamuka Bwana. Mwambie changamuka, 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 changamuka. Mbele atawale, manyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, manyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale. Mbele mbele atawale, Bwana. Manyuma atawale, Bwana. Maisha yako dada, yote hayo mwana, mwachia yeye atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachia Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachia Yesu atawale. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, Yesu atawale. Mpendwa, acha kuvunjika moyo, mwachie Yesu atawale Bwana. Mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, mwachie Yesu atawale. Hebu sikiza gitaa linasemaje. Piga makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Atawale tu, mwachie Yesu.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote miombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni, awasamehe na ninyi makosa yenu. Therefore I say unto you, what things soever ye desire when ye pray, believe that he receive them and he shall have them. And when he stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you all your trespasses. Hallelujah! Hallelujah! That's a very great secret indeed. Popote msimamapo na kusali, wherever you stand to supplicate, na kumuomba Mungu, and praying to God, na kuamini, and believing, mutapata. You shall receive them. Amujapata, you haven't received. Ndio pale shida iko. What is the problem? Idhiki iko pale. The stimulation around you. Lakini madam mna amani. But so long as you have peace. Kwamba nimepata. I have received. Anasema vitakuwa vyenu. He said they shall be yours. Vitakuwa vyenu. They shall be yours. Lakini ili viwe vyenu. But for them to be yours. Sameheni msio na neno. Forgive. Don't have anything against anyone. Ni baba ni mama. Be it your father or your mother. Ni mke ni mume. Be it your wife or your husband. Samehe moyo. Forgive. Amani na peace. Hallelujah. Hallelujah. Amani na watu. Peace. Na hiyo ndio siri kubwa. And that is the greatest secret. Na hapo ndio shetani amepakalia. That's where the devil is staying. Ndio utakuta shida nyingi haziondokei mwanadamu. That you see so many problems are there. Ni muombaji kweli? He's truly prayerful. Na imani kubwa. He has great faith. Lakini shetani anafanya bidii. But the devil is diligent. Usiwe na neno na yule. That you should not have anything. Uone yule amechafuka. You see this one is defiant. Leo yule ametamka sio ya amani. Today this one is uttering this. Lengo anakuinda wewe. The idea is hunting for you. Umutende Mungu dhana. You commit sin to God. Usame na mtu huyu. You say this person. Na mtu yule. And this person too. Na mbona yule. And why this person. Na mbona huyu. And why this person. Umekosana na Mungu. You disagreed with God. Mungu ni amani. God is peace. Na Mungu ni upendo. And God is love. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo ndio siri kubwa. That is the treasure amani secret. Amani na watu. Peace with all people. Ndio Bwana Yesu. Tendeni.